your brother. Mola should be always high. That's the way to go. You go for it. That's your home. We got this, dude. Good hand, bruh. Good hand, bruh. That's the hand. That's the hand. That's the hand. Keep it there, my guy. Keep it right there, my guy. Good work, man. Yes, sir. Good work. Good work. Yes, sir. Good work. Good work. Good work. Yes, sir. Yes, sir. Yeah, yeah. How does it feel, Mwanangu? How does it feel, Mwanangu? Weba team tonight. Nice. Ah, game ulikuwa nzuri. Sema kwa sababu ya safari. Safari. Kufika tu kwa game. Naona kuna watu wajamka. Wanaona kufanya vizuri. Naomba tukichangamka chini tu kwa upande wa West Coast. Sasa ni kama kuna timu ambayo inaweza kutusaidia. Sisi tukawa tunachangamka.